Huko Kilifi, Zomolo Wanja anatuarifu kwamba hali ya kuchanganyikiwa imezagaa miongoni mwa wafuasi wa vyama mbalimbali wanaogombea kufuatia utata unaozunguka zoezi la uteuzi wa wagombea viti katika sehemu hiyo. Ni hali ya kizungumkuti ambayo imeendelea kuzagaa miongoni mwa vyama mbalimbali vya kisiasa katika kaunti ya Kilifi. Baadhi ya wafuasi wa vyama hapa wakishikilia kwamba sharti mchujo uendelee, huku wengine wakilalamika kwamba baadhi ya wanasiasa wanapendelewa katika mchujo. Na mimi naogopa kwamba isije ikawa ni chanzo. Kuna watu walokuja baada ya kinawili kukisensitize chama, wakakijenga chama. Tuko pamoja. Lakini hao wanapewa, wanaingia katika mchujo kwa ajili ya kumbloki huyu asiingie. Na pengine waliletwa kama watu feki, watu ambao hawana legacy, watu hawana ability kwa community, wakati Willy ana ability, si mara yake ya kwanza kwa hapa. Yapewe ya moyo kwa moja, sababu kule wametoka na King na Amazon King ni mbali, hawazi kuachania hapa katikati. Apewe ndio sasa kama ataanguka kivyake, lakini awe amepewa hii ya paa. Ni kutokana na hali hiyo ambapo baadhi ya wafuasi wa chama cha ODM na kile cha PAA katika kaunti ya Kilifi wamesisitiza kwamba sharti mchujo uwe wa huru na haki. ODM ni chama tumechagua sisi wenyewe, lakini tuna haki ya kuchagua mtu sisi wenyewe. Hamna haki ya kutuchagulia mtu. Sisi hatutakubali kuwekewa mtu. Tumechoka. Tulidhulumiwa siku nyingi kupitia chama cha ODM. Ikiwa chama cha ODM, Raila na Joho, hamtashuka hapa chini kusuluhisha hiyo mzozo, kutuwekea kinagunga kufuruga chama cha ODM, sisi tunakuachia chama. Shindwe. Kama party leader wa ODM Raila Amolo Odinga alipitisha kwamba watu waende mchujo tarehe 5. Nataka kupeana ilani kwa hawa wabunge wetu ambao sasa hivi wamechukua upande mmoja, wao ni wanachama wa ODM, wao ni officials na already they've taken side. Sisi hatutishwi. Wacha wachukue sides hata waende na nani. Mimi kama Kahindi na wale aspirants ambao wamesema na Kahindi na wote wako hapa, sisi tunasema ya kwamba wananchi ni wapewe ruhusa waweze kuchagua viongozi wao. Wale ndugu zangu ambao wanasema wanataka direct ticket. So wanasema wanataka direct ticket kwa sababu wako popular. Sasa kama wewe uko popular, kwa nini unaogopa kuja kwa mchujo? Mimi maoni yangu nataka niseme ya kwamba whatever the case, I think the best thing is for them to agree. Kwa sababu ukiangalia hizo parties, especially zile parties ambazo na candidate wengi, kwa mfano kama ODM upande Kilifi County Governorship, kuna karibu watano wanatafuta hiyo kiti na wote wana uwezo wa kuchukua wakipewa nafasi. So nataka niseme kwamba the best approach hapo ni consensus, they agree the best candidate. I know it's a challenge, but I think that is the best option for me. Zomolo Wanjeru, Ninga Citizen, County ya Kilifi.